an Akana show hosted by Anita Dave. Every single day. Leta simu yako. Siangalie kinyo nataka kuangalia hapo hakuna kitu. Simu yangu simu. Hakuna kitu. Ati una simu? Tafuta simu. Na tumetumia ku track na hiyo ndio tumekupata. Uko na simu? Uko na simu? Uko na simu? Nimekupatia simu. Nimesema ya madhe pia nataka. Simu ndio simu, si ndio hiyo simu. Nataka ya madhe before nianze kinyo nafanya hapa nataka simu ya madhe. Nimekupatia simu yangu ya nini? Eh? Acha na simu. Nimekupatia simu yangu. Wewe nipatie simu yangu. Kwani ni yako na simu ona huyu. Ana huyu. Sasa huyu shida yake ni nini? Rada bro pia. Rada. Anakuambia nirudishie simu yangu. Simwambia nirudishie simu. Kwanza ana nimempatia simu ya nini eh? Wewe ulikuwa umepeana umepeana ifanye. Sasa angalia kinywa taku. Na sasa sio dai ya madhe kwenye umeweka. Dai ya madhe kwenye umeweka. Sio simu ni kukupatia nini damu ataka. Anatumia ni kama hata anatumia drugs. Kwanza drugs ujeni baia eh? Usaini baya hizo drugs na unasema tumia hapa eh. Hizo vitu amekuwa akifanya si. Ndio acha kunishikashika hivyo. Chika upigie ushikie nani? Sasa hata hizi simu ni za nini? Eh? Wewe si angalia kile unataka si ndio simu uko nayo. Nataka uende ya madhe before nianze kinyo nafanya hapa. Nini si unataka simu si ndio simu nimekupatia? Nataka yenye nimeturack. Si ndio simu nimekupatia. Anti sawa sita santa hizi. Nataka kusanta hizi. Niende simu ya madhe nikurudishie yako. Simu iko wapi? Niende simu ya madhe kwenye mmeficha. Hatu na simu. I think bodyguard ndio nitafutia mahali walikuwa wamekaa. Sisi juu kwenye simu hiyo. Nitafutia huko. Si ndio simu simnaweza angalia game mnataka. Tafuta. Simu iko hapo. Siangalie simu. Umeiona? Ndio hii hapa. Leta. Kwa mjinga naye. Hapana, ni kweli. Hii ndio simu yake hii. Eh, hii ndio simu yake hii. Ya madhe. Ya nini? Ndio simu ya mama. Leta. Kwanza unakuwa wewe. Wewe ndio mianzishaji wewe. Wewe ndio mianzishaji. Unataka kunichapa tu wewe. Acha ufara na ujinga wewe. Unapiga msichana. Unapiga sister kwa juu ya kupatikana. Unaona kama amepigwa. Nipige mimi. Unaona kama amepigwa. Amepigwa. Unaona umepigwa na nani? Unanipiga. Umepigwa na nani? Umepigwa kwa pia video. Sio mnanipiga. Unakosa adabu. Huyu anafaa adabu. Anafaa kumsomesha. Huyu anafaa adabu. Wewe nini unauliza ule mwingine? Data simu. Data simu. Sikupei simu. Na mkae hapo. Tumaliza hii chapter. Hata yes, shida hapa kitu moja. Wewe. Hebu ni hata ninarudi home nini? Amwedi na yeye. Hamu utaanza kumtishia hapa nikuwa. Utarudi kwa hiyo nyumba wewe. Unafungua nini? Unafungua nini? Wacha wacha. Si wataenda. Unadhania wanaishi huku? Ndio unafungua. Unadhania wanaishi huku? Kwani nyinyi ni makarao? Nyinyi ni makarao. Unaanza kumtishia hapa. Waishi wataenda. Songa huko madhe. Niweke na mama yako nini? Nisonge nikienda wapi? Songa huko. Na kwanza wala sijui nini nafanya na simu yangu. Sijui nini nafanya na simu yangu wewe. Chana yani. Wewe. Umeniwekea? Eh. Si ndio simu angalia ni kile nataka. Hapo hakuna kitu. Unaona amesijua babe brave. Huyu msichana sijui aliyokota. Unaona? Wewe sijui uliokota. Babe brave, una save mama yako babe brave. Seriously. Kwani mtu apendaye mama yake? Babe brave. Ah, kwani mtu apendaye mama yake? Mtoto wake, mtoto wangu. Si aliyoge mwandika my mom, my lovely mom. Si lazima mtu aongezee mom. Babe brave. Babe brave. Gen Z bana. Tunaona huyo. Gen Z nini? Gen Z. Niambia nini? Wa Gen Z si wajika kama wewe, unasikia? Wa Gen Z ni waelevu sana. Kwani wewe umeanza hizi vitu zote wewe? Shida yako ni nini? Kwanza sijui ulitoa wapi wapi wewe. So guys, babe brave, eh? Wewe nyamaza, nyamaza, watu wanataka kusikia kinyo mlikuwa mna. Unasikia hawaishi. Eh, kwenda huko. Watarudi. Eh, wataenda kwenye walikuwa wametoka. Tutarudi na wewe nyumbani utatii. Lazima muende na yeye. Nani amekwambia anaenda kweli? Eh, mumbebe, si nyinyi mmekuja naye. Mtambeba muende na hiki. Tunaenda. Siende mtaniua. Sina cha unaweza niua. Huyu ni anakuwa kwa baba familia. Unaona huyu anakusomea. Hakuna kusikia. Hakuna kitu wewe. Eh, ondoka. Na mama anamsikiza, anamsikiza yeye. Na uondoke mbele ya kamera nataka uonekane. Unasikia? Control mom. Yeye mwenyewe ana control. Na mcontrol kwa nini kwa na remote?
Wewe mwenyewe unakuwa unaongea aje? Kijana anaongea vibaya. Naongea vibaya si unisuni brush, mimi niongee vizuri. Tu usiniambie hata wewe ai. Nyamazeni. Unasema wewe. Nyamaza. Kijana yangu. Pea watu time hata wao waongee. Uchoki? Uchoki kuongea? Unaongea vitu nonsense. Wewe. Shame on you. Haya, message za leo guys. Inbox. Sasa, Send. Niko poa sana, uko wapi? Madhi anachati kama Gen Z. Akamwambia niko kwa hao. Uko wapi wewe? Akamwambia niko kwa nyumba huko chini, alafu ni kama hivyo. Akamwambia Akamwambia ni sawa basi, mimi niko kwa nyumba na kugoja. Alafu fomu ya jioni leo hatuwezi kurania kwa nyumba cause hiki kisichana kimekuwa dakika na masaa kwa nyumba. Kwanza sikilisema akitaki kazi hiyo ya usiku, na atakuwa kifanya apende asipende. Shida yako ni nini? Haya. Akamwambia wacha na yeye, mimi hata atupate tukikurana na wewe kwa kitanda siwezi stuka cause mimi nakupenda sana. He? Kwanza utafute kumpenda. Haya. Tuone na yeye nani alirudisha hadi. Naye akasema ni sawa basi, pia mimi si stuki, si mzee wangu alikufanga na before afuke akufe tuliachananga akaenda akaenda akakufa. So mimi sina mzee mwingine, hata kama niko na mzee sinajua uwezi niacha. Haya. Naye akamwambia siwezi kukuacha mimi, bora yake unanipe kenye nataka. I love you mami, I love you my love. Kai. Unasikia I love you mami. Na mnasema hapa mtu hawezi penda mama. Mnakurana. Sasa muakurane. Haya, akamwambia situanze kuacha kukurana na kodom, ndivyo ikuange tamu zaidi. Haya. Naye akamwambia ni sawa basi, by the way si lazima tukuranange na kodom cause pia mimi nakupenda. Hizi message ni za leo, imagine. Akamwambia ni sawa basi. Haya, tupatane saa 11 na isipite hapo cause ya baridi. Akamwambia ni sawa basi. Okay. Message za leo. Mnaambiana hivyo na mtoto. Seriously. Yani seriously mnaambiana hivyo na mtoto wako mama? Wewe. Wewe ndio maana mtoto wako akipenda ni kibaya. Mtoto ni wako. Apende mama yake. Hivyo vyote vinakugonganga usikiangi wewe kwanza. Kwa sababu anataka tu nitoke kwa nyumba. Unataka na tu ni yeye. Hivyo vyote vinakugonganga. Chukua mayo yote utuzike huku. Lasa. Hiyo vyote vinyo unagonga kwa watu unanga akili wezi sikia. Unaona venye unakwaga umenifanya. Siku moja. Si behave siku moja tu kuwe matured for once. Wewe ni wewe yuko matured. Hizi vitu zote za nini? Hizi vitu zote. Utoto ulinipatia kwanza wewe. Huyu ni nini shida yake? Jamani katoa huko kanasugua. Anasugua kwa nini huyu? Msiniulie mtoto. Ni nini? Wewe mzee. Ni nini? Msiniulie mtoto. Wewe kunyulie kodi unafaulu. Umeleta hii mambo yote hapa wewe. Wewe kunyulie kodi unafaulu rudisha. Wewe. Ulitolewa wapi huyu mjinga huyu? Wewe kwani rudishe simu yangu. Shika simu yako, sina acha na simu yako mimi. Kasuru unapeleka wapi? Na unakula mama yako na makodomo hapa na unaambiwa kuna simu wewe. Kwenye uliokoto urudi huko. Si umrudishe kwa tubea mama yake? Kwenye uliokoto urudi huko. Aliokoto wapi? Si umuulize basi kwenye alimuokota basi, hiyo ni kuokotolewa alipo. Huyu hata sio mtani wangu. Ni kama wali nini? Kwanza wewe uliuliza liwe na nani wewe? Wewe ukae msisi wa. Mtoto wako anaweza kuipita hivi. Sistangu wewe. Wewe ni sistangu wewe. Sasa unalia nini kama mtoto? Unajifanyia nini mtoto? Unajifanyia nani mtoto huku? Unaona mamako hapa? Unaona babako hapa? Ati wewe anaona mama. Unaona babako hapa? Ni shosho yake. Huyu ni shosho yake. Ni mama yake. Soga huko. Aende kwa kuliwe vizuri. Simrudi pale mwele mka kurana. Ukimaliza kazi tunapumzikaga sisi. Mnapumzika. Yaani unakuliwa na kijana wako. Kijana wako. Mume tupata.
CD ni nini? Hapa tumepumzika. Nauliza kodomu. Hata tu kuziona. Hiyo mnaabiana ati. Wewe unasikia venye wanaabiana? Waachake kukurana na kodomu sasa. Wakurananga nyama kwa nyama ndio tamu. Kila asubuhi nikitoka kazi kila asubuhi wanatoka kwa room ya mama. Kila saa. Wewe. Unataka nyamaze. Hausikii wewe. Eh? Kwanza. Hausikii wewe. Si unyamazishe hiyo mdomo. Wewe nyamaza pia wewe. Siku moja tu unyamazishe hiyo mdomo yako wewe. Wewe nyamaza pia wewe. Hii mdomo yako kubwa ndio imeleta hizi vitu zote huku. Wewe ni open niharibia maisha. Hii mdomo yako kubwa ndio imeleta hizi. Unakosa kusomesha mtoto mzuri. Unakosa kusomesha mtoto hapa. Maisha gani unaharibiwa wewe? Ni maisha gani uko nayo huku? Wewe uko nayo wewe. Hata wish ungekuwa umekufa wewe. Toka. Wewe ni wewe utakufa. Wewe ungekuwa umeniua. Badala ya kunipiga ngonge. Umebakisha dakika 3. Wewe utakuta kwenye talala wewe. Hamkai na yeye. Halali huko wenu. Hawa tumekuja na auto wabeba. Hawa. Sasa dioni ya kina nani? Hizi hata ni mavitu gani watu hata hawezi kusaidia kwenye maisha. Sasa ukiwaleta leo mtaenda na wao. Mtaenda na wao. Wenye mmekuwa mkimfanya mtakuwa mkikuja chuo leo. Wao unaenda kukesia ndani. Hii ndio itakuwa siku yako ya mwisho. Ya kufanya nini? Ya kuishi. Ni Mungu. Mtu anakosa kusomesha mtoto wake anamtafutia demu mzee wa kumuoa. Na kaongelea. Wewe unakutafutia mzee wa kukua. Unagoeshwa na pasta na usikii. Sio tuonyeshe hiyo pete yenye unasema umeolewa huko. Mimi niko na pete. Nini? Si ni nyinyi mnataka niolewe. Wenye wewe unalala na baba na mama yako unataka na yeye aende karani na wazee wa kijiji. Eh? Shida yako inakuonga gani? Ni nyinyi. Sisi kumoja. Sisi tukiwa na nani? Na huyu kijana wako. Tumefanya nini? Unataka kujibiwa aje tena? Sasa mtu anaezikana na kijana yake mzuri. Acha kumuita kijana huyu ni bebo yako huyu. Huyu ni mtoto wangu. Mtu hadi hawezi fanya kazi apumzike. Sisi tulikuwa tumepumzika, tulikuwa tumekaa chini tunapumzika. Tukitafutia kisanadi ya kina kiki. Unapumzika unamuitishanga pesa asubuhi 300 unamtafutia kazi ya nyumba. Unajua yeye ana. Yeye hawezi muita sister yangu. Yeye analisha, acha kushida hapa. Analisha nani? Anaweza kulisha naye kai. Mara mwisho wewe hata ushaenda kazi wewe. Ushaenda kazi. Nitafutia kazi nikakataa. Isipokuwa venye mnatembeanga na Brayo, kuna kitu usinitafutia kazi nikakataa kuenda. Nini? Siona shinda tu hivyo na kwa Grao, ni nini? Nini? Ndio. Jukwani hata wewe sikuonai kwanza na huo Brayo mwenye unasema sema huku wewe. Heri yeye anaenda na Brayo. Juzi wao. Unasikia? Jana mamangu si ni mama yangu. Mama yako na unamkura na unamwambia mkurane nyama kwa nyama. Unamfuta aze. Kwenye ulitokea ndiko unataka tu kuingia. Kwenye uliokoto utarudi huko. Leo hata wewe uliokoto basi. Wacha kwa shida ukiambia sisi hapa. Haya, unataka kuchapana. Hawa tumeniletea huku hawa. Unataka kuchapana? Nini? Haya, nini? Tulia hapo. Ni nini bro? Tulia hapo. Utaniachilia kwanza na sijui mbona nishikashika. Unajiona uko na nguvu na venye uko mdogo. Uko mdogo unajiona uko na nguvu. Mdogo ni kukosa nguvu. Bro mimi naweza kuvaa, sawa? Sawa. Unamvaa, unamvaa tumbae. Sawa, unasikia? Mimi naweza kuvaa, sawa? Wewe. Ivaa chana ya niita huyu. Huyu ni bangi ametumia. Anataka tu anaambiwa naweza. Bangi ukanibaia. Naweza nivaa. Bangi ukanibaia. Usinibaia bangi wewe kwanza. Alikuwa amekuja kuvutia. Usinibaia hiyo bangi. Sijui. Unataka tukujulie. Kisichana hiki gai. Wewe kwenda kushikia wewe. Si umfanye kile unataka kumfanya hapa. Akiwa wewe ni nini si umfanye kinyo. Rudi hapo. Nini mazee una support kijana wako acha ape mtoto. Siachapwe, siachapwe. Ni nini yeye ametuletea? Siachapwe. Ni nini ametuletea? Aibua hivyo. Huyu hata mna mmetuletea. Mazee, reason ya kukuja kulala na kijana wako ilikuwa nini? Reason ya kukuja na kutafutia msichana wako mtoto mzee wa kijiji amuoe. Ni nini? Unaweza pelewa na nani? Anatafutiwa na nani? Nani anamtafutia? Yeye mwenyewe. Nana. Kiongea hata wewe, kigoga, kigoge. Jaribu. Sijaribu kunipiga. Jana utaongea ukiwa chini sasa. Nitakalia utakaa hapa chini. Bro ndakuvaa nini? Siwache kuongea. Unavaliwa unavaa. Siwache kuongea. Siwache kuongea tuvaane hapa saa hii. Nini wewe? Siwache. Sasa huyu shida yake ni nini? Sikuja unipige. Sijui hata nikuje unipige. Si yakuje unipige. Si unajiona uko na nguvu, kuja unipige. Kuja. Madhe ni yeye anakuweka nguvu. Na madhe sasa hizo ni muoga. Anieka nguvu. Nani muoga? Nani muoga? Unafanya nini? Ndoka rudi huko. Hapa. Ni haki kweli. Ai. Shida yake ni nini huyu? Jamaa atakaa hapo sasa. Amezibua sana. Wachana na kijana. Dada bro, usiniachilie. Hata wewe usiwachane na kijana yako. Usiniachilie ni yangu. Wachana na mtoto wangu wewe. Usiniachilie ni yangu atupigane. Nini? Wewe kwanza ndio umetuletea hawa watu. Wewe kwanza hivyo. Wewe kwanza wewe. Huyu mbona?
Mama, hata ni umama uko nayo wewe. Umama kanieka. Unakuliwa na aje na mama yako? Mnakulana aje? Kama wafara wawili. Wewe unaweza kuvaa wewe? Uvae nani? Achana yeye. Akuja nivae. Kwanza harasi. Kani? Hiki toro sijui kwenye kiliokoto hiki. Wewe kwenye uliokoto uende uka. Hizi saa ngapi? Watu wa vichaka ni wangu. Ndio umetushindisha hapa. Jaribu niite kitoto. Nani unarushia mawe? Nini? Mimi si kitoto. Kwanza unarushia mtoto wangu. Huyu ni mavi. Uso wako. Kwanza unarushia mtoto wangu mawe. Wewe. Unarushia mtoto wangu mawe. Kuna weka mtoto mikono hapa. Unaweza kuwa mtoto. Wewe hata ukienda orphanage unakataliwa. Unaweza kuwa mtoto wa nani wewe? Eh? Unaweza kuwa mtoto wa nani wewe? Kwanza uweze kuvugu. Tuweze kwanza kujilea. Acha kulea na mama yake. Kila saa. Kuja unilee. Mimi nakulea. Kuja unilee. Mimi nafanya kazi na kulea. Ai. Nakuvaa. Sijui walikuja ni mwoga. Walikuja kukutetea nini? Ondoka. Walikuja kukutetea nini? Wewe nakuambia leo ujue kwenye utaenda wewe. Hakuna mtu hajaongelesha hadi kijiji. Hakuna hata mama alikataa church. Wewe uliambiwa hata shule ukakataa. Nani mavitu na niye mavitu? Kwani majiwani? Ana sita kijie paguza paguza nini? Kwanza wewe kijana mama amekuchafulia hii kiatu. Kwanza unajua hizi vitu ni wapi sangapi wewe? Kwanza unanikujia na hizi mavitu hata sijui hizi ni nini? Anasema atamtafutia mtu ampanguzie na ni mimi nafanya kila kitu. Hadi mchana anawafulia manguo, anawashia nyumba. Kama amekuwa mimi. Kama amekuwa mimi. Unafanyanga nini? Unafanyanga nini kwa nyumba wewe? Hao wengine wameoleka huyu mtoto wako ndio mteka ukamweka nje. Hata nini? Siongee hata nini? Simama hataki mtu akae kwa nyumba. Si hata shiko aliolewa mara ya pili juu yako. Hataki tukae kwa nyumba. Kwa hivyo? Hata heli si mtoto wako, kwani mtoto wako ujui anaitangu aje? Anataka watoto wake huyu mama. Hapendi wasichana, hatupendi sisi. Hapendi wasichana, hatupendi, anataka tu kukaa na huyu. Wewe hata nani anaweza? Unajua huyu ni kama amerongwa. Wewe nani anaweza kuchukua kama mtoto wewe? Kitu hata hakuna. Wewe hata ukipenda. Yaani ni mtoto wako na anakuletea watu? Mimi sijui. Atuwakuje tu. Simesema si mtoto wako huko. Mtoto wa kinanga akili. Hizi ni manini? Sina watoto kama wasichana. Hizi ni manini? Hizi zote ni wewe ndio umetuanzishia hapa. Kama ungekuwa machua dinafu, kama ungekuwa na akili ungesort hizi vishu kama ungekuwa unakulia mamako huku tungekuja. Wewe umeona evidence. Condom ya nini? Condom ya nini? Sio kwa kufanya kazi tukapumzika. Ni nini bro? Sisi tumezipata hapo. Watu si wajinga, umepumzika tu hapo. Sasa umekataa kuzishika, sisi tungezishika tuzitupe. Sisi tungezishika tuziondoe huko. Kuona nyinyi kuuliza hapo mmezunguka mkazunguka mkazona hapo pahali kuna kodo na mabura mnasema mmezipata hapo. Niko hapo. Pumzika mahali kuna shade. Ai, said nini? Na venye kuna baridi sisi tuko na masweta. Kila saa mnakuja na huku mnakuja hivyo. Kwanza sijui mnatusindisha hapa mtu hata hana sweta, mtu ashinde huko amechafuliwa huko. Mama. Kwanza hiki haki hata siamini. Hizi nguo ni wendo na. Kumbe hiyo chuki. Unaona hizi chuki ni ukweli kwa ndani yangu. Alafu hapa ni amekuwa bibi yako. Amekuwa bibi yako? Hizi zore ni wendo. Unaona? Nona. Iki kijitoto kimekuja na hata ndio kimenifanya hizi vitu. Kijitoto kama nani? Wewe. Sikia huyu ati kijitoto. Sasa hata mimi hata vile naona. Hii simu ya huyu mama tunafaa tuende nayo. Tuende kwa studio nayo tu sanitize kwa studio. Nini? Simu ya nani? Sababu hapa kumekushakuwa usiku. Sijui kama unaona hivyo. Simu yangu leta. Hiyo simu yako upatiwi. Upatiwi. Simu yangu yendi bado. Nini shida yake? Unijua kwenye utaenda wewe. Sasa kijana wangu usikubali waende na simu yangu. Wasiende na simu yangu. Unajua kwa sababu sijasahau nimesikia tu umesema unaweza nipiga. Sikuja unipige saa hii.
acha kutumia drugs ujijue. Hii place na kwanza hizo hizo drugs ushaini baia. Ushaini baia hizo drugs ndio unaniambia hapa. Ushaini baia hizo drugs. Bangi anatumia. Unaelewa mambo hakuna. Hapana. Drugs gani anatumia? Hata mwenyewe unampeaga pesa. Mimi? Wewe una control simu ya mam kama venye unataka, si ndio? Sina control simu ya mama yako ni kama ni yako. Kwani mtoto haizi patiwa password? Mimi hadi anagombanisha mama. Siara simama huwa anapatia mtoto password yake. Kwani mama anangaa security na mtoto wake? Na ndio maana kwa umepatiwa kitu wewe. Unakuwa kitu wewe. Nimepea kitu jielewe. Nampea nini? Wewe. Wewe ni nini? Sinakwambia unatumiaga bangi. Ona sigara kiberiti. Ni bangi. Nimesema ni bangi huyo. Yani, hii ni kiberiti. Kiberiti. Kwani mnakunywa bagi huku na mama yako? Huyu hata ni kama anakulanga mama. Ni yangu, ni yenu, si ni yangu. Si ukuje tukuchome basi. Wewe. Kiberiti ni yake. Hebu mpe kiberiti yake. Atukupe hii ni evidence nyingine ya kuonyeshana venye mnafanya huku. Nilijua tu unatumia bagi mtu ana braio. Nilijua. Tuchana na sister yako. Hata yeye huyu nitampiga leo. Kuja hapa. Ebu tuende studio haraka. Haraka. Kwanza wewe studio hii unafanya kitu gani? Fatilia kijana. Wewe mazee acha. Hapana usipige tena hivi tena. Wewe na wewe mazee ondoka. Wewe amuka. Amuka pia. Hapo nitakushikia. Amuka. Unaona kija mtu kunaanza amepigwa wewe. Wewe juu yako. Anapigwa juu ni nini? Wewe kwani nitakushikia wewe? Wewe na hata yeye mpiga msichana mmoja mtu wa bibi. Imagine. Yeye anaibu akituletea hizi vitu zote hapa. Eh? Anaibu akituletea hizi vitu zote hapa. Wewe mlikuwa mnafanya ni venye mlikuwa mnafanya vizuri. Hebu twende ni studio hizi. Naenda studio. Mtu anataka kunifuata juu ya simu yake anifuate. Nikitaka kuenda mbele. Ukisikia mtu ataenda aende. Wewe kwanza bi. Sasa ni mimi unafikia? Unanifikia? Nipatie kwanza hiyo. Simu unataka nini? Simu yangu. Simu yangu. Ndoka. Simu yangu. Wewe asimshike simu. Simu nini? Unifuate kio unahitaji. Sikufuati. Aniite makarao sasa. Nakwambia nataka simu. Adoka, endea mahali mazuri. Endea mabura zako na masuruali zako. Wewe, hizo tu. Adoka. Nataka simu yangu. Simu. Wasipotee. Simu. Adoka. Niondoke. Huku ni wapi maadhi analetwa anakuliwa huku? Kama mtu azire. Adoka. Simu. Ndio nataka wewe.